Bwe bali ku kyambo ky'eddakiika ziri zokka ze zigayisa mu Congress n'okulwairo we tujjite ku to nga bajeti ya Uganda oluvannyuma lw'okusomebwa kikakasiza ng'ebyenfuna by'eggwanga bwe linyidde era ne bikakasibwa nti biri bwa Julia Ssekandwa yalodde omukulisi w'eggwanga Kaguta Museveni engeri ky'abadde ayogera katufune. Pwezi msenda kitu na wacha, genda kumchibuga, echanua, wabula jasusu kwaniza, avale wakuru mkuru wa birika, wabula mkuru wa gira, ateke zangi ufuna vikuanga, beviri wansuwe na uguru, kufanga na hiku wanga limune mye, Julia Ssekandwa, ATV akaongezi, Julia Ssekandwa, ATV kusayu kakati, polisi yeso vina wabuka wa chivinja, echa Al-Qaeda, abanyo echanga, mbitu vikuanga vicha ulo, katufune chingo Francis. Avuka kumina mkaga, ave kala kasa chane kulo, nabuwa gino mbaka bambuwa ni channel isti, baka ndibuwa kaka sikia lo, mchivuke che masaka, polisi magumula sakumu kukwale na mchia gasi, wewa kubie mu, kute kumina mkaga, songa atawa lala, bano njizwa polisi ya Uganda, Jiko Francis, MTV, akaongezi, Jiko Francis, kakati, singamu wako singa mkuga pole pole, na mfuwa mpola mpola, igaso bulugenda mas wakati wetugira idachika 16 zokazi zikusema ikangwezi kati abantu bazi bajiwa from Uganda muri nobo mayombo kawesa ko kirumira kati abakuba kuje torch tibugwa ili ya divanga ya ndako iwadini gwanga tete tuka tuwesho mu kawesi bweto ko nyumize mbozi limo kwanga toyagala kumala mkasira kano kubanga abantu bangi bazi ba from Uganda muri omugenzi nobo mayombo kawesa ko ne kirumira abili gabamu ya valumanyo wadenga alia wakile chibina chivata yanga na bonga bo kati ya kubengula zieti bobi wa ini itisekeza mbada waka waka ya hizo kutida kumu lupoli uno chijoma nyingo mkandano kejovyo chivwe siko ze wachi lina uta kuwange chiva uchi ya chimala nyima yuko kwa chenchayo na hama kukua kufitochi mkomedi wa Uganda tuwadenga kapala wakufanyo ni mariachi saakona hama lala wa comedians ne mariachi na hivyo kemu vya ina vijeri kwanga wadenga watamwagali za banji Solomon Kawesa NTV akaongezi Solomon Kawesa kale chumwe chukumi nga wajitia kakati Patrick Mkasa ya sende mtumigwe chumana sana kutema iliduwa katuvirave chingi dokuwa masasi kwa chief general adwaya nasa na jivundeko matumavini bafiro katufune NTV kusambali za kwenze Patrick Mkasa tusindeno inansana habari ni matekeza kutema iliduwa wadenga matuma rumba misana sako kubata Patrick Mkasa NTV kusawe mo kari kakati wende chivuza ku Facebook ne Twitter chivuza chigamba anti singo genda mkata lungulo mkazi nosanga Uganda mwa lungulo vomreka maliechi agambi inti amungula kubanga sede zivazi damchika mkaga pole pole agambi itasumula mungula mwavise mkari ni mbulusi na ya kesinza wadengi vya mbukari shule mbulo mchumera mkati ni kisawi.